nitaenda kwa mara direct. Hii mambo ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Gachagua alisema vizuri, William Samoei Ruto alimtoa kwa WhatsApp group. Ruto, Rigathi Gachagua, hiyo ni mzigo yako, beba. Uweze tuweka hadi saa hii sisi ndio tubebe William Samoei Ruto mzigo yake. Hadi saa hii Rigathi Gachagua ni mbaya. Hiyo ni mzigo yako, beba. Sisi wajinga. Ati saa hii ndio Rigathi Gachagua amejua kutuambia ati venye waliiba kura ya Raila Amolo Odinga. Muliiba tujakataa. Inawasaidia na nini? Gachagua kiende nyumbani. Atakupigia watu wakupigia Gachagua kura, walipigia William Samoei Ruto. Kama lazima Gachagua anaenda nyumbani, Ruto pia aende nyumbani. Ruto must go. Hata aende nyumbani. Rigathi Gachagua akwe kwa ballot. Gachagua akwe kwa ballot. Kama unajua ulipigia William Samoei Ruto kura, ulipigia Gachagua. Jusisi tulipigia Raila Amolo Odinga, tunajua tulipigia Karua. So Gachagua akienda nyumbani, Ruto pia aende nyumbani. Mwenye kutuambia ati saa hii Rigathi Gachagua ni mbaya. Pale nyuma alikuwa mzuri. Wakenya sio wajinga. Wakenya sio wajinga. Gachagua mwenyewe anajua tu vizuri. Mwenye anampinga sana sana watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya ni anampinga, sio sisi. So Deputy President Rigathi Gachagua, ongea na bosi yako William Samoei Ruto. Endi ya kutaki. Imebaki siku kidogo. Waende nyumbani. Mimi ningekuwa Gachagua hata ningenyamaza tu, hata singeongea. Jisa hii Gachagua, ni Gachagua na picha na jina. Ruto anatumia picha yake na jina yake. Yaani Gachagua ako kipicha, lakini kimwili Gachagua yuko. Hayuko. Gachagua juzi amekuwa citizen. Na Gachagua sio mtu wa kuficha siri. Aliongea kila kitu. Na mimi najua watu wa citizen, iteni huyo jamaa tena interview. Aongea atuambie zingine bado hakutoa. Muite tena. Aongee. Mimi najua kati ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, Eric Gachagua anaongea ukweli kushinda Ruto. Ukweli yenye iko. Gachagua, Ruto anadanganya kuliko Gachagua. Sasa ukweli ya Rigathi Gachagua ninafanya naenda. Gachagua ukitaka vizuri umaintain kukua na William Samoei Ruto, wache ukweli ingie kwa uongo. Ruto hataki musema ukweli. Anataka musema uongo. Wakauza airport. 2 days Gachagua ameongea. Nataka Gachagua aseme ati airport imeenda. Na kweli airport imeenda. So William Samoei Ruto anafukuza Rigathi Gachagua juu anajua Gachagua ni musema ukweli. Wakatuambia wameuza airport. Mimi nilijua airport ikiuzwa tunagawa pesa. Akauza pesa mayo kwa mfuko. Hiyo ameuza ya nini? Airport sahi ilikuwa inaitwa Jomo Kenyatta. Sahi ni India Kenyatta. Ni India. Sasa kuna Ruto amesema atai kuona hiyo jina Kenyatta. Hata yuko ni kutolewa. Ruto anataka hapa iandikwe Mwindi Airport. Meuza airport. Hakuna pesa ametupea. Sasa hiyo kuna mpango ya kuuza Lake Victoria. Uuza kila kitu, lakini ujaribu kuuza Lake Victoria. Ujaribu. Ruto, ujaribu kuuza Lake Victoria. Unajua sisi ni wakina nani? So, nyinyi mpigana Rigathi Gachagua na mambo yenu. Lakini mimi najua vizuri. Kulingana vile Rigathi Gachagua aliongea, akuwa citizen. Musema ukweli ni Rigathi Gachagua, sio William Samoei Ruto.
Ruto ameongea uongo zote ikaweza kwa mdomo yake. Siku hata ongei. Ametudanganya yote, atatudanganya nini? Ametanganya yote. Na bado nasikia Uhuru anasema ati William Samoei Ruto tano tena, kumbafu wewe. Hauna hata adabu. Unasema ati William Samoei Ruto tano tena na mtoto wako mlango. Serikali ya William Samoei Ruto. Yaani serikali ya Ruto imetuweka hadi mama yako kimpea pesa unampea kama ongo. Unafinya pesa kwa yaani mtu asione. Serikali ya William Samoei Ruto. Sasa hata ukipea mama yako si baku angalia huko ni utoe, ufiche. Ndio mpe. Ongo kila mahali. Hata tukiongea na wako subabu. Kuna watu wawezi ongea, lakini sisi ndio sauti yao. Na tunawaambia ukweli. Mkitaka mkuje mneoe. Wakenya wanaumia. Hata zaidi Ruto kitaba afanyia Wakenya kazi anadili na Gasaku. Na Ruto mmoja, sijui mimi ndio nilisikia mbaya. Ruto alisema wakati yake, wakati wa campaign. Akasema vizuri, deputy yake. Hata wao nyanyaswa, benyewe alinyanyaswa na Uhuru Muigai Kenyatta. Imekuwaje? 2 years umeanza sana. Na sasa ya Ruto ni kali kusema ya Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta hakutoa Ruto kwa WhatsApp group. Hakumtoa. Hali moja kwenye campaign. Lakini Ruto kitu ya kwanza WhatsApp group enda. Kwa nini alimtoa? Ya ukweli. Mshukuru mtu kwa swali kwa wakati wote. Hii ni kitu ya kuuliza swali pia. Anaona hapo kwa nini swali? Kwa WhatsApp kuna swali. Number 1. Umesema Rigathi Gachagua anaongea ukweli. Yeah. Rigathi Gachagua akiongea ukweli ambaye ni ya kufaidi Mount Kenya peke yake. Juu kweli wao, huu kweli wake unakuwa wa faida gani kwa Wakenya wengine? Swali la pili. Swali la pili. Yeah. Unasema watu wanaumia Kenya. Kwa hii wakati wa Ruto, ile wakati serikali ilikuwa nzuri, wale watu wenye wanaumia saa hii walikuwa wanafanya nini ya kufaidika? Asante sana. Member, nafikiria member sio Mkenya. Kulingana na nilivyouliza swali sio Mkenya. Wewe ni Mkenya? Ni Mkenya. Mr. Speaker. Hakuna ukweli ya Mjaluo na hakuna ukweli ya Mkikui. Ukweli ni ukweli. Kwani watu wa Mount Kenya sio wa Kenya? Sio wa Kenya. Ati sasa hivi mnataka kutuambia ati Ruto anaona uzuri ya watu wa Nyanza. Bwana sisi sio wajinga. Sisi sio wajinga. Amuka asubuhi, enda mjengo. Ruto alituambia serikali yake ni serikali ya hasla. Mwenye dila ni hasla. Bei ya school fees imepanda. Bei ya uniform imepanda kusema bei ya school fees. Serikali ya William Samoei Ruto. Watu wanaumia ajali. Baka hindi iliko free. 2000. Na inexpire. Serikali ya Gasaga wakisema anatolea kwa WhatsApp group. Mimi najua kitu imefanya William Samoei Ruto ataki Rigathi Gachagua ni ukweli. Walisema ati Kenya atatuletea wifi. Sasa sikia sasa president anafanya campaign. Ati mimi William Samoei Ruto nitaweka wifi. Wifi. Na karibu nusu ya Kenya kutoka Tununu. Wifi inasema nini? Ambia nitaleta unga. Si wifi. Katuambia serikali yake ni mama mboga, mtu wa pikipiki atasikia vizuri. Niambie mtu wa bodaboda mgani au kwa serikali? Mama mboga mgani au kwa serikali? Mwenye naumia sasa ni huyo mama mboga. Tuliambia serikali ni ya bottom up. Bottom up atuku kujua inamaanisha nini. Lakini sasa tunajua bottom up inamaanisha nini. Wewe mwenye uko chini runa na chukua yako wenye kuna wanaongezwa. Bottom up. Kwa Kiswahili ni kitumbaa sana, sio gabi la kamera.
Yaani serikali ya William Samoei Ruto kabla yenyewe umesema hivi, simfuko imeangalia juu. Unachukuliwa miguu zako juu. Kichwa chini, you the bottom up. Hadi shilingi chini. Yaani zianguka zote. Tunaambia muda anatuambia hapa ati William Samoei Ruto 5-10. Kumbafu wewe. Amaliza miaka zako tatu, amaliza miaka zake, aende nyumbani. Na hivi Rigathi Gachagua akienda nyumbani, hatukupiga Rigathi Gachagua kura, tulipiga William Samoei Ruto. Wakienda nyumbani wote. Hakuna mtu mzuri. Sasa nataka kuniambia saa hii ati Ruto ni mzuri kushinda Rigathi Gachagua. Na kama ni kama Gachagua ni mbaya, kwa nini ametoka WhatsApp group? Na bado unasikia bado watu wa Mount Kenya mnapigana nyinyi wenyewe. Wewe ni mtu wa Mount Kenya unapenda mtu wa Mount Kenya mwenzako. Na mnataka mtoe Ruto. Ruto kilizadia Ruto ni mtu wa chap chap kwa kili. Ni mtu anafikiria haraka haraka. Sasa aliona huyu Ruto Gachagua tukiongea na yeye kitu anatoa siri. Aende Ruto ni admin. Oh. Kachenda admin. Ndio Gachagua sijui aende amtoa. Kasema tu yeye sahi ya kutu kama picha. Yeye akutaya kutu yeye bora bora Gachagua anapumua anakula. Kitu yote inaendelea kwa serikali ajui. Juzi tumeona William Samoei Ruto alikuwa huko Nyeri au ni Murang'a. Penye watoto walichomeka. Na tunaambia ati ukitaka kujua serikali ya Kenya inatupima akili. Watoto wametoka from Nyeri hadi Uganda, Kenya. Wamefika aje? Hata kama unaenda mbio kuliko Kipchoge. Unaweza toka mbio kutoka Nyeri hadi Uganda. Bwana, wakala sio wajenga. Hata na bado tunaambiwa ati serikali ni mkono mrefu. Tunajua serikali ni mkono mfupi, sio mrefu. Sisi wajenga, Mr. Speaker. Sasa kila ukiingia kwa media, Gachagua yule msomeri. Hiyo ndio maendeleo. Hii ni maendeleo ya Kenya sasa hivi. Watu waende shuleni. Ajali, bora yako. Na natuambia ati ameenda China kukopa pesa. 40 billion. Nani atalipa? Ni wewe. Wewe ndio usuri ataongeza usuri yako iende juu. Juzi nilikuwa naenda Nakuru. Bwana watu wa gari wanaumia. Ni utoke hapa Nairobi. Ufike Nakuru. Polisi 1000 kwa barabara. Na siku hizi sio ati venye polisi alikuwa anasema unafinywa nini? Hapana, unaweka kwa meno. Unaweka pesa kwa meno. Wako kila mahali. Sasa gari ikibeba watu 14, viti mbili ya serikali ni za Ruto. So kama niweza nibeba watu 14, tafadhali wenye watengeneza gari, ongezeni viti mbili. Tujue hizi viti mbili ni ya serikali. Hiyo ni pesa yao wanaweka mfuko yao. Unang'ang'ana unanunua gari yako, ndio gari tu kutoka hapa hadi Kisugu